wito wenu na kuja hapa katika kutengeneza, sio kubomoa, katika timu yetu ya Simba. Naamini kabisa kwamba mwendelezo ni mzuri, kwa mimi binafsi naamini kwamba mwendelezo ni mzuri, kwa sababu nini? Simba toka imeanza na yeye new generation, msimu wa kwanza wa ile timu ilichukua nafasi ya 4, msimu wa pili ilichukua nafasi ya 5, msimu huu ambao tunang'ania kupigana na watu chukua ubingwa. Kwa naamini kabisa katika ndoto hizo hatujateza katika sehemu yoyote, sababu kubwa ile matokeo ni uwanjani, na Simba ni taasisi kubwa ya mapenzi wengi na kila mtu aina yake. Kwa maana katika matokeo ya mechi mbili zilizotokea hapa kila mtu kaumia. Lakini niongee kitu kimoja, kwamba katika haya maumivu, katika wapenzi wetu wa Simba wasije wakadhani kwamba sisi tunafurahia. Wao wanakosa furaha na sisi tunakosa furaha, na tunakosa hela pia. Kwa tunakosa hela, maana maisha yanakuwa mabovu. Katika jamii wamezungukwa na wapinzani, wamezungukwa na maneno, na sisi vile vile katika jamii hiyo pia tupo. Uwezo kufanya lolote ambalo lipo katika mwelekeo wa kaida siku zote kama ukiwa na furaha. Kwa naamini kabisa katika majonzi tuko pamoja, na katika furaha tuko pamoja. Lakini vile vile wasikate tamaa, kwa sababu nakumbuka kipindi fulani Simba mwaka 2004 2003 kama sikosei, Mtibwa atakiwa atile mechi na Twiga atoe draw awe bingwa, Yanga atakiwa ashinde na Prison awe bingwa, Simba tupo nafasi ya 4 tunataka tutafute nafasi ya 3 ili katika mashindano ya nini ya Muungano. Lakini matokeo yake Yanga alifungwa na Prisons, Mtibwa akafungwa na Twiga, Simba tukashinda tukatangazwa mabingwa. Kwa katika historia pia tumepo nayo vichwani mwetu. Na katika mpira yote yanatokea, tumeshinda mechi 12 tumekuwa pamoja na wote tulifurahi au sio? Lakini pia kuna wenzetu nao pia walikuwa wanapoteza. Kwa hiyo nimefikia kipindi hicho tuseme tumepoteza mechi mbili, lazima tuangalie tumekosea wapi ili tujenge kinachotusababisha tupoteze katika mechi hizo mbili. Kwa katika umoja wa wachezaji hakuwa tatizo na technical bench, hakuwa tatizo na viongozi, hakuwa tatizo na baina ya wachezaji na wanachezaji. Wote tuko sahihi na matokeo yanatokea katika hali ya kimchezo. Na pia vile vile niende mbali katika swala la maamuzi tu ya uwanjani, kwa sababu kila mtu anaona maamuzi ambayo yanatokea uwanjani. Haiwezekani leo mchezaji anafanya rafu ya kwanza unamuonya, rafu ya pili unambakalia njano, labda kafanya tukio la tatu na mpaka nyekundu. Kwa nini juzi kwa mwalimu wetu kaongea kitu kidogo tu ambacho utakuwa ndio kumkanya tu, lakini kutoa moja kwa moja. Na sitosha hata benchi yetu tuna mwalimu mmoja. Wakati huo tuna ule toa kadi nyekundu katika mazingira ambayo hayaeleweki. Au ni rafu ni fanyaje, lakini kuna sababu za kufanyaje katika principle zao marefu. Inategemea na rafu gani. Banda alipewa kadi nyekundu kwa sababu siku hiyo alipata kadi ya njano, baada ya kufanya tukio lingine hakuna jinsi, lazima apatie kadi nyekundu. Kwa hiyo maamuzi ya marefali pia tunaamini katika mchezo wachezaji wanakosea, maamuzi pia wanakosea. Lakini katika kukosea kwa maamuzi, wajua hatukosti sisi wachezaji katika maamuzi yao yanapokosea. Kwa hiyo makini, naamini kabisa katika mwendelezo wa ligi ya msimu bado na nafasi kubwa kuchukua ubingwa, kwa sababu ni mechi tano, na naamini kabisa kipo hivi. Hizi kelele za sijui Yanga, sijui Azam, sijui ni nini, sisi hapo kwa chini tunaangalia swala la Simba, tumeshinda mechi tano, afu tuangalie nafasi gani tumebaki. Kwa hiyo washabiki, wapenzi wa Simba, wale na imani hiyo, na sio kuingiza mambo mengine tofauti kabisa, kwa sababu kama juzi tumeona kelele kelele ambazo washabiki sisi ni wapenzi, sisi ni watu gani, kumkashifu labda kiongozi, kumpigia kelele, inasaidia kitu gani? Kujitengenezea sio yenyewe mazingira mabovu. Leo nasema tuachie timu yetu, una uwezo wa kununua maji ya kunywa, una uwezo wa kuweka timu kambini. Au kama kiongozi katika pati yake ushajua kwamba ni kitu gani ambacho anakifanya katika uongozi au katika timu. Kwa tu wavumilivu washabiki wa Simba, wanachama wa Simba, wapenzi wa Simba, tusubiri ligi ishe, kuna vikao, kuna kabineti ya mwalimu anatoa mwongozo wake kutokana na mlolongo mzima wa ligi ilivyokuwepo. Kwa tu na subira wapenzi.